Asante sana mabibi na mabwana. Leo nipo Chanika. Nipo Chanika Zingiziwa Manispaa ya Ilala Dar es Salaam. Nakuja na kazi hii hapo, hiyo mdau wangu unaiona hapo. Hilo ni boma bwana, linauzwa kwa bei poa kabisa ya milioni 18 tu za Tanzania. Ambalo boma lina vyumba vitatu vya kulala. Kimoja hapo ni master, inakuwa ina sitting room, ina dining room, ina public toilet. Kama jinsi unavyoona mazingira yake mdau wangu. Boma ndio hili hapo. Uwanja ni wastani wa square mita 800. Uwanja wastani wa square mita 800. Boma lipo kwenye mtaa safi kabisa kama jinsi unavyoona. Hao ni majirani ambao wamezunguka, na umeme huu hapa unashushia tu hapa, lakini yote na yote huduma za tofali na simenti hardware iko hapa hapa nyuma yetu mdau wangu. Kwa hiyo usisite, tuwasiliane kwa namba utakazoziona hapo katika screen yako mdau wangu, utakuwa umetufikia sisi hapa kwa huduma bora kabisa ya makazi, yani nyumba na viwanja. Ngoja nikusogezee mdau wangu uweze kujionea. Yes, kama jinsi unavyoona hapo wadau wangu, huku ndo nyuma, na hizi ni karo mbili. Yaani karo tayari la choo lishaandaliwa. Lakini location kama jinsi unavyoiona wadau wangu, inafikika kiwepesi kabisa. Wastani wa kilomita moja kutoka barabara kubwa ya lami. Kilomita moja hapa Zingiziwa kutoka stendi, wastani wa dakika 10 unakuwa umefika hapa. Kwa hiyo usisite, tuwasiliane. Bei ni milioni 18 tu za Tanzania. Bonge la uwanja kama jinsi unavyoona hilo mdau wangu, huo ni uwanja. Unaweza ukafanya chochote unachokitaka hapo katika hili boma mdau wangu. Ngoja nikusogezee vizuri uweze kujionea. Kama jinsi unavyoona mdau wangu, boma lenyewe ndio hila hapo hilo. Hilo ndio boma letu. Lipo kwenye mtaa mzuri kabisa kama jinsi unavyoona, limezungukwa na umeme na majirani, na huduma za kijamii zote zinapatikana kwa wepesi kabisa. Yaani umeme, maji, barabara sio swala la kuuliza. Hospital ipo jirani kabisa, shule ya msingi na sekondari. Ni wastani wa dakika 5 tu unakuwa umefika katika hizo huduma. Kwa hiyo usisite, tuwasiliane kwa namba utakazoziona hapo wadau wangu. Wote mnakaribishwa.